Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko. Wakati yule Yesu aliwatokea wale kumi na moja akawaambia, nendeni duniani kote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Atakayeamini na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Ishara hizi zitafuatana na waumini. Kwa jina langu watatoa pepo wabaya, watasema lugha mpya. Watashika nyoka, hata wakinywa sumu ya kuua haitawadhuru. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Hapo Bwana Yesu baada ya kusema nao alichukuliwa juu mbinguni akaketi kuume kwa Mungu. Nao wakatoka wakahubiri kote kote, na Bwana alitenda kazi pamoja nao, akalithibitisha neno lao kwa ishara zilizofuatana nalo. Injili ya Bwana. Tunasherekea sikukuu ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo mbinguni. Siku 40 baada ya kufufuka kwake, na ameonekana kwa mitume, amekaa nao na ameendelea kufanya miujiza mingi. Hii sherehe ya leo ndio sherehe ndio dozari takatifu. Tuko katika mwezi wa dozari takatifu, katika matendo ya utukufu, tendo la pili. Ya kwanza ni ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na tendo la pili la utukufu ni kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. So we are celebrating the second mystery of the glorious mysteries of the Rosary. Vile vile kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo inasemekana katika kanuni yetu ya imani. Muda kidogo kutoka sasa tutasimama sote na tutakiri imani yetu. Na mojawapo ya kitu ambacho tunakiri, na makanisa yote ya Kikristo yanakiri, tunakiri kwamba Yesu alipaa mbinguni. Na kupaa kwake mbinguni akaketi kuume kwa Mungu Baba Mwenyezi. Atatoka pale akikuja kuhukumu wazima na wafu. Therefore, we are celebrating the ascension, kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna tofauti kati ya kupaa na kupalizwa. Yesu alipaa. Manake kwamba kwa sababu ni Mungu, alipaa kwa nguvu zake mwenyewe za kimungu. Lakini Bikira Maria, our Blessed Virgin Mary, hakupaa, alipalizwa. The assumption. Ile ya Maria inaitwa Assumption, tarehe 15 mwezi wa 8. Assumption manake kwamba Maria mwenyewe hakukuwa na nguvu zake, alitegemea nguvu za Mungu ziweze kumchukua. Therefore, Mkristo, tofautisha kati ya Ascension na Assumption. Ascension, kupaa kwa nguvu za kimungu mwenyewe, na hiyo ya Yesu Kristo. Assumption ni kuchukuliwa, kupalizwa, na hiyo ni ya Bikira Maria na watu wengine kama kina Eno, alafu mwingine atakuwa ni mimi, pia mimi nitapalizwa. Tumsifu Yesu Kristo. Sherehe za kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni sherehe ambazo zinatuhusu kila mmoja wetu. Ndio maana katika somo la kwanza, yule anayeandika kitabu hiki cha Matendo ya Mitume anaitwa Daktari Luka, Dr. Luke, ambaye aliandika pia Injili ya Luka. Anaanza hivi kuandika kitabu chake: katika kitabu changu cha kwanza Theofilo, nilisimulia mambo yote kumuhusu Yesu Kristo. Kwa nini anaandika kitabu hiki kwa Theofilo? And who is Theophilus? Na nikumbusha tulipokuwa tumeanza masomo ya kuwa mapadri mwaka wa 2010 kule Molo Nakuru. Mwalimu mmoja wa walimu wetu alikuwa ni padri, na alikuwa anatufundisha masuala ya Biblia.
Na alipokuja darasani akatueleza baada ya kufundisha akasema any question class. Mwenzangu Father Irungu akainua mkono. Sema Father lecturer, I have a question. Why is it kwa nini kila saa tukienda kanisani tunaambiwa tunasoma barua ya Paulo kwa Wakorintho, barua ya Paulo kwa Wafilipi, barua ya Paulo sijui kwa Timotheo? Mbona sisi tunasomanga barua za watu kwa kanisa? Sisi si Wakorintho, why do we read people's letters? Ndio maana nicheleweshwa kukua Father. Tumsifu Yesu Kristo. Mwalimu akamwambia hata kama barua iliandikiwa wa Korintho na wewe si Mkorintho, hiyo barua inakuhusu. Ilimsungua kidogo hapo elewa. Akachukua miaka karibu 14, mimi nikachukua miaka 10. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa nini tu leo tunasoma mambo ambayo yameandikiwa Theophilo? Who is Theophilo? Who is Theophilus? Theophilus ni wewe na mimi. Kwa sababu jina Theophilo inamaanisha Theo kwa Kigiriki ni Mungu na Philo ni rafiki. Hivyo tunaposema Theophilo tunasema rafiki ya Mungu. Hivyo kitabu hiki na masomo ya leo yanahusu watu wote ambao ni marafiki wa Mungu. All people who are God's friends. Na hivyo tunaposoma kitabu hiki basi kinatuhusu mimi na wewe ambao ni marafiki wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Na sherehe ya kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo ni sherehe ya Theophilo. Naomba umsalimie mwenzako, mwambie wewe ndio Theophilo. Wewe ndio Theophilo. Mwambie wewe ni rafiki ya Mungu. Rafiki ya Mungu. Basi wewe na mimi ni Theophilo. Theo means God, Philo means friend. Therefore we are all God's people and God's friends. Na sherehe hii inanihusu mimi na wewe kwa namna nyingi. Wakati Yesu anapopaa mbinguni, mitume wake wako pale wanamwangalia. Anachukulia anapaa, anaenda juu na mitume wanabaki pale wakishangaa. This is the second time. Leo ni siku ya pili ya Yesu kukua disappointment kwa mitume. Unakumbuka mitume walikuwa wanafuata Yesu wakijua watakula vizuri. Walikuwa wanafuata Yesu wakijua Yesu atawatetea. Walikuwa wanafuata Yesu wakiwa na matumaini makubwa. Lakini on Good Friday Yesu akakufa, mitume wakagive up. They were so disappointed. Sasa Yesu akafufuka, mitume wakafurahi. Sasa leo tena mmesikia hata mitume wanamuuliza Yesu, sasa vile kunaenda hivi, hii ndio siku yenye unaenda kutuletea utukufu. Leo ndio unaenda kutufanya tukue watu wakubwa. Yesu akamwambia si leo. Na by the way mimi naenda. Tumsifu Yesu Kristo. Imagine Jesus disappointed the disciples wakati alipokufa. They gave up. Wale wakurudi Emao wakarudi. Wale wakurudi kuvua samaki wakarudi. Sasa baada ya kufufuka wakafurahi. Sasa leo tena anawaambia tena anaenda. What kind of disappointment is this? Na Yesu anapaa mbinguni, mitume wanabaki pale wanaangalia. Sasa wanajiuliza surely, who is this kind of person you are following? Huyu ni mtu wa aina gani sasa ametuacha hapa? Ndio maana malaika wanatokea kando wanaambia ninyi watu wa Galilaya, mnasimama hapa aje? Tokeni hapa, go and walk. Huyu Yesu vile ameenda ndivyo atakavyo rudi. Tumsifu Yesu Kristo. I want to talk about this. Wale ambao katikati yetu tumeweka matumaini yetu katika mambo na katika watu, lakini watu wamechukuliwa, wameondoka. Kuna wale ambao katikati yetu tulitafuta kazi kwa bidii. Tukajiambia kwamba mimi nikipata kazi maisha yangu yatakuwa sawa. Lakini leo you are jobless, you lost your job. Unajiuliza, sasa hii job yenye nilikuwa nimeshikilia, hii job ambayo imekuwa ikinilisha, hii job ambayo imekuwa ikinivalisha imeenda. What will become of me? Na umeingia nyeti ya pale umekaa ukiangalia, what really will become of me? Kuna wale ambao mlikuwa mmejiambia, mimi nikioa ama nikiolewa mambo yangu yatakuwa sawa. I'll be okay. Umepata bibi mzuri, lakini baada ya miaka miwili bibi amekuwa kitu kingine. And you're looking at this woman and saying, now what kind of woman is this?
Hii kitu gani nilioa shwani? What kind of husband is this? Hii ndoa ya namna gani? You are so frustrated. You are so disappointed. Na unajiambia kwamba shwani. What kind of marriage? What kind of life is this? Kuna wale muliweka matumaini yenu katika hiyo ndoa. Na hiyo ndoa iliisha. Mama amebeba virago ameenda kwake. Baba amebeba virago amehamia kwa mtu mwingine. Sijui ameolewa wapi na wapi. And you are looking at it and wondering, what kind of marriage is really this that I entered into? Kuna wale ambao katikati yetu mliweka matumaini yenu katika masomo. Mkajiambia kwamba nikiinvest katika masomo, labda wewe mwenyewe kusoma ama ukasema nisomeshe watoto wangu. Lakini hao watoto wamedisappear into the thin air, wamepotea tu. Ile school fees ambayo ulinipa badala wakuletee a BA, a bachelor's in arts, wamekuletea BA, a bedroom accident, yani mtoto. And you are asking, what kind of investment is this? Huyu mtoto amepotelea tu. Umeinvest, umemfundisha imani, umemleta kwa Catholic, amebatizwa, amepewa confirmation, amepewa confirmation, ame dance hapa kama liturgical dancer. Siku hizi ukimwambia twende church anakuambia mimi sina haja na kanisa. Ame disappear from the faith that you taught. Labda amepotelea katika mambo ya dunia. Labda amepotelea katika ulevi. Labda amepotelea katika mihadarati. Labda amepotelea kuchonga hivi vitu ambavyo mnachonga inaitwaje? Tumzivie Yesu Kristo. Hivi vitu yenye mnachonga huko isili inaitwaje? Si unaona hata mnajua sababu mnachonga. Ndio maana nikuuliza. Labda amepotelea katika mambo kama hayo. The investment, muda wako ambao uliweka ndani ya huyo mtoto, muda wako ambao uliweka kwa huyo mwenzako, imepotea tu hivyo. It has just disappeared into the thin air. Labda wengine mliweka matumaini yenu kwenye biashara zenu. Mliweka matumaini yenu kwenye mali ambayo mlio nayo. Lakini hii mali imeenda tu. You do not understand how it disappeared. Uliona tu ikienda. Ulikuwa na nyumba, ikapigwa auction. Ulikuwa na gari, imechukuliwa. Ulikuwa na shamba, nani? Huu mtu mwenye anaibanga mashamba, sikio anaitwa nani? Tumsifu Yesu Kristo. Amechukua. Ulikuwa na pesa, zimepotea, zimeenda tu. And you cannot even account for your property. And today you are asking, surely, nini imefanyika kwamba vitu ambavyo nilikuwa navyo, yale matumaini ambayo nilikuwa nayo kwa mali yangu, where has it disappeared to? Tumsifu Yesu Kristo. Wengine tuliweka matumaini yetu kwa watu. Kwa mfano leo tunasherehekea kina mama. You had a lot of hopes in your mother. Ulikuwa na matumaini mengi sana. Wakati mama yako alipokuepo, hata ukiwa na changamoto ulikuwa na furaha kwa sababu unajua haya mabaka. Wakati ndoa yako ilikuwa na shida, you had a backup. You would call your mother, ungekimbia kwa mama na mama akuokolee, mama akuzungumzie, mama akuombee, mama akutemee mate ya baraka, mama akuambie maneno ya kukusaidia. But this woman, huyu mama alitoweka tu alienda. Labda aliaga dunia, labda hali ya maisha imemweka chini kiasi kwamba hana manufaa tena kwako. And you are asking, surely. Sasa Father akisema hivi, inanihusu namna gani leo siku ya Ascension? Mitume wanaangalia Ascension as a disappearance. Mitume wanamwangalia Yesu anavyokuwa, wanaona ni kana kwamba wamepoteza. Lakini leo ninakwambia Mkristo, wewe uliyepoteza watoto, wewe uliyepoteza mama, wewe uliyepoteza baba, wewe uliyepoteza kazi, wewe uliyepoteza mali ambayo ulikuwa nayo, wewe uliyepoteza ndoa, hiyo ni kiwango kingine unaenda, na Mungu anataka kukuinua. Tumsifu Yesu Kristo. Do not count it as a disappearance. Usione kama ni kupotea. Kule kuenda juu, kule kupoteza hiyo ambayo unaona imepotea, ni kutayarishiwa wewe kuweza kupata utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. The disciples, because of the frustrations of life, wanaona kwamba wamepoteza. Hawajui kwamba ni katika kule kuondoka ndipo Roho Mtakatifu atakuja Jumapili ijayo. You may not know. Ile kazi uliyopoteza, ile familia uliyopoteza, ile ndoa iliyoondoka, yule mtu ambaye alikufa, yule ambaye ulimtumainia lakini hayupo. Their disappearance, they are getting out of your scene, out of your sight, is a blessing to you in disguise. Tumsifu Yesu Kristo.
There is a plan that God has for you. Wewe unaona kwamba ameenda. Wewe unaona kwamba imeenda. Unaona kwamba maisha yamefika mwisho. Umesimama pale ukiangalia sasa how will it be? Unajiuliza itakuwaje maisha yangu. Lakini leo Mungu anasema ni katika kuinuliwa, ni katika kupoteza ndipo vitu vingine vinakuja, vitu ambavyo haukutarajia. Bwana asifiwe. Let us have hopes, dear Christians. Kwamba kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, kuondoka kwake katika ulimwengu huu, tunaona ni kana kwamba tunapoteza, lakini kumbe ni faida. It is a benefit. Ndio njia ambayo Mungu anatufungulia kupata new opportunities. Ninajua Wakristo hapa, kuna wale ambao tungewapea microphone hii, wawapee ushuhuda wao, you'll be surprised. Wengine wetu kina mama ambao tunawasherekea leo, kama mume wako hangeondoka, haungejua unaweza kufanya kazi kwa bidii. It is through their disappearance that hata Mungu amekubless. Tumsifu Yesu Kristo. Wengine wetu, kama wazazi wetu wangeendelea kuwepo, hatungewahi work hard. Ni katika vile waliondoka. There is always a blessing in somebody living. Kuna always baraka fulani ambapo mtu akiondoka, njia zingine za wale waliobaki zinafunguka. And therefore, let us not count it as a loss. Tusiangalie kupaa kwake Bwana wetu Yesu Kristo kama kupotea. Tuangalie kama chanzo cha baraka nyingi ambazo zinakuja. Hapa uliposimama wewe leo Mkristo, where you are standing today, mahali ulipo leo, unaangalia na kuhesabu vitu ulivyopoteza, nataka kukuambia hapo si mahali pako. Mahali pako ni mahali pa utukufu. Amen. Amen. Mwimbaji mmoja William Yilima aliimba wimbo akasema, sio ndoto yangu. Sio ndoto yangu. Hapa nilipo sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuenda viwango vingine. Leo unaniona nimesimama hapa, ninaangalia kaburi la mama yangu, lakini this is not my dream. My dream is to go to another place. Leo unaniangalia unasema kwamba oh, nimepoteza kazi. Will I ever be employed again? Nimetembea na mabarua, nimezunguka Nairobi yote nikitafuta kazi. I have worked in offices. Paka kazi ambayo niko nayo ni ya kutafuta kazi. Na kuambia hiyo si ndoto yako. Ndoto yako ni kupata kazi ya kuajiriwa ama kujiajiri. Wewe unajiambia oh, nimesomesha watoto but hakuna faida ninapata. Hao watoto wamepotelea tu kwa mambo ya dunia. Na kuambia that is not your dream. Your destiny is coming. Those children will be beneficial. Sina, labda sina hata uwezo wa kuzaa watoto. And I'm becoming useless. That is not where God wants you to be. Your time will come. You'll shine among the peoples. Amen? Amen. Therefore, Kristo, hiyo siyo ndoto yako. Ndoto yako ni kuenda viwango vingine. Tumsifu Yesu Kristo. Nyinyi wanakwaya, ndoto yenu si tu kuimba kwa misa ya kwanza. Ndoto yenu pia ni kufika Kilifi this year. Tumsifu Yesu Kristo. Angalie ndoto yake. Kila mmoja wetu angalie where do you want to go and where you are standing today. Just know that is not your destination. We are just passers by. Huku ni kupita tunapita. Yesu alikuja dunia lakini alipita, ameenda amekaa. Wa Kristo, do you know kukaa? Kuume kwa Baba, yani at the right hand side. Sasa sisi hatujakaa, tunapita. Hii dunia si yetu. We are just passing. Mahali ulipo mahali pa shida. Mahali ambapo watu wanakuona hivi hivi. That is not your destiny. Your destiny is coming. Have hopes. Live with hopes. Haya maisha usiangalia ati hapa nimefika. I am a priest. I am 5 years today. Lakini hii si ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuwa padri wa maana zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Si kukua bishop. Wachana na bishop. Bishop iko na stress. Kuvaa kofia na kutembea tembea na fimbo. Tumsifu Yesu Kristo. Just be a good priest. Nikiubiri munaokoka. Bwana asifiwe. Hii si ndoto yangu. Wa Kristo, wewe unaona saa hizi nakupigia kelele. You do not know what I want to be. I want to preach mpaka watu wainuke. Tumsifu Yesu Kristo. What is your dream? Hii si ndoto yangu. What is your dream? Hapa nilipo sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kuenda viwango vingine.
Tumsifu Yesu Kristu. Na Yesu anatuonyesha kwamba, I have come, I have died, I have resurrected, I have come back for 40 days, but this is not where I'm supposed to be. I'm supposed to be seated at the right hand of the God the Father. Bwana asifiwe. There is our destination. Neema na baraka za Mwenyezi Mungu zituonekanie siku ya leo, tuweze kutambua kwamba hapa ulipo sio ndoto yako. Ndoto yako ni kuenda viwango vingine. Na ndio maana wa Kristo kila siku tunapaa, kila siku tunasonga, kila siku God is making something out of us. Jana ulikuwa na taabu, but imagine you have woken up. Jana ulikuwa mgonjwa, but imagine you are in church. Jana wa Kristo, hata nitawaambia chenye kilinifanyikia. Na mkiona niko na alama hapa, tumsifu Yesu Kristo. I didn't know I will wake up to say mass, but imagine itagonga misani, tumsifu Yesu Kristo. This God is a God of wonders. Mahali ulipo ni mapito tu. That which you are going through, I do not know what you are going through. It is just for a time, but your destiny is coming. Na kila siku tunapaa, kila siku tunasonga, kila siku tunatembea kwa sababu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu. He is moving us to another level every day. What you are yesterday is not what you are today, and it is not what you will be tomorrow. Amen? Amen. There is always a significant change, because there is a power in heaven. Amen. Ndio maana Martin Luther anasema hivi, if you can't fly, then run. But if you can't run, then walk. If you can't walk, crawl. As long as you are just moving ahead. Unaweza kosa kuburuka, lakini kimbia. Kama uwezi kimbia, tembea. Na kama uwezi tembea, nini? Fanya hivi. As long as walk, songa mbele. Tumsifu Yesu Kristo. Watu watashangaa, why are you not making progress? But wewe unaya, what I was yesterday, I am not today, and I will not be like that tomorrow. Tumsifu Yesu Kristo. Kyo maana rafiki yangu Jimmy Gate, mwanamziki hapa Kenya, alimba akasema, kila siku tunapaa juu, uweo tunapaa juu, uweo tunapaa juu, uweo uratete ninaenda, uratete ninaenda, uratete ninaenda, uratete katika doa yako, uratete wepa we songa hata watu wajisikie umesimama nuo. And if you can't walk, crawl. Tumsifu Yesu Kristo. Katika masomo yako wewe mtoto, tunafungua shule kesho. Hata kama utapata A, last time ulipata E, don't go for an A, just get a D minus. Yes. Sumesonga. Wacha wazazi wakutukane, you are stupid, but you know, if I can't fly, I'm running. If I can't run, I'm walking. If I can't walk, I'm crawling. Tumsifu Yesu Kristo. Katika biashara yako, don't look for a million. Pata tu ile 50 book profit. Hiyo inatosha. Tumsifu Yesu Kristo. Wacha watu waseme chenye wanataka. Wacha watu wakuone vile wanataka, but you know, I cannot fly, I cannot run, I cannot walk, but I'm crawling and I'm making progress. Bwana asifiwe. Neema na baraka za Mwenyezi Mungu zituonekanie leo. Kila mmoja wetu aweze kupaa kuratete. Amen.